Njoro wa Papa Shirandula ama ukipenda Kenneth Agoya ni mmoja kati ya wasanii ambao wametrendi sana kwenye mitandao za kijamii siku kadha zilizopita. Mwanzo wa kutrendi kwa Njoro kulitokana na hii picha iliyochukuliwa akiwa kwenye mazishi ya rafikie wa dhati sana Papa Shirandula. Kwenye picha hii, Njoro alionekana kwenye mavazi iliyochora taswira ya mtu mwenye kuteseka maishani. Wakenya wengi mtandaoni wakaanza kejeli na wengi wakaanza kutoa maoni ya kwamba Njoro anateseka na anahitaji msaada wa Wakenya. Lakini hebu ni kufahamisha, Njoro si maskini hata kidogo. Vitu kwa ground ziko different. Kwenye show ya Bonga na Jalas, Njoro alikiri kwamba yeye si maskini hata kidogo. Kabla niweze kukufahamisha mengi zaidi kuhusu mali anazo miliki Njoro, tafadhali bonyeza subscribe na kisha ubofie alama ya notification ili uwe wa kwanza kufahamishwa punde tu tunapoweka video zingine hewani. Kulingana na uchunguzi wa Africa Guy TV, mcheshi huyu ni baba wa watoto watatu. Wawili kati ya watoto hawa wakiwa wa jinsia ya kiume, huku mmoja akiwa wa kike. Kifungua mimba wa familia ya Njoro anasomea wanahabari katika chuo kikuu cha multimedia. Katika safari yake ya ucheshi, Njoro ameweza kufanya adverts kadha wa kadha na kampuni mingi sana ikiwemo Safaricom, Golden Shine, Sijenta, Wifam na Senator Keg. Mbali na hizi endorsements, Njoro ni mtangazaji katika kituo kimoja cha redio hapa nchini. Yeye pia ni host wa Farmers TV ambayo inamilikiwa na Standard Media Group. Kupande wa mali anazomiliki, Njoro ana nyumba kubwa sana za kupangisha jijini Nairobi na Machakos. Pia anamiliki container stores kule Kitengela, ana baa mbili, moja ikiwa Mbakasi na nyingine Rongai. Licha ya hizi baa mbili, Njoro pia ana shamba kubwa sana kule Kitengela ambamo anaishi na kufanya ukulima. Asante sana kwa kuyatazama makala ya leo. Kama kawaida kwenye mic ni Zadok Thomas. Tukutane hapo baadaye kwa makala mengine.